Leo unaosha tangi ba? Unajua hii maji ya Nairobi ni maji inakuja na chemical alafu ina deposit vitu ndogo ndogo kwa maji. So tangi lazima ioshwe frequently. Unaosha tangi hata kwa mwezi, kwa mwaka unaweza iosha mara mbili. Kama saa hii tunaosha hii tangi. Na materials umetumia materials gani kuosha hiyo tangi? Hizi matino tumetumia tu sabuni ya maji yenye iko mzuri na consumption ya binadamu. Na tumetumia hii gine, hii kitu soft. Sasa unaisugua vizuri, inatokea vizuri. Alafu unachukua nguo yenye imekauka. Una rings nayo. Alafu tangi itakuwa imeng'ara kweli kweli. Na tena nawaambia wa Kenya. Tangi ni kitu ya maana sana mkioza. Sasa mnaona ikaba hiyo. Ilikuwa chafu sana. Sasa tumeiosha imeng'ara. Sasa ukiangalia hata hapa kando tunataka kuosha mpaka huko nje yote. Ing'ara. Maji ikuwe safi. Nairobi ikuwe safi. Asante sana.